Taarifa zilizotufikia ni kuwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, wanajangwani unaweza kuita hivyo, tayari wamekwisha inasa saini ya fundi wa mpira kutoka pale Afrika Magharibi. Mchezaji huyu mwenye kipaji cha hali ya juu sana anaitwa Sankara Karamoko, moja kati ya wachezaji makali kwelikweli ambao wametamba katika kombe la klabu bingwa barani Afrika akiwa na klabu yake ya Asec Mimoses. Sasa tusubiri kuona nini kitajiri mchezaji huyo, ambapo taarifa za ndani za kikachero zinadai kuwa Yanga walikuwa na mpango wa kusajili wachezaji wawili hivi karibuni, ambapo wa kwanza ni Simon Msuva ambaye yeye amevunjiwa mkataba wake kule kutoka nchini Algeria kwa klabu ambayo alikuwa anachezea, lakini Sankara Karamoko yeye akiwa nakipiga kunako Asec Mimoses, ambapo mkataba wake unaenda mwishoni. Mchezaji huyo amevutiwa na matajiri wa Jangwani na sasa yuko tayari kujiunga na klabu hiyo. Taarifa za ndani zaidi zinadai kuwa Simon Msuva pamoja na Sankara Karamoko tayari wameshasajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Afrika, bado tu kutambulishwa. Kwa hivyo tusubiri kuona dirisha dogo hili la mwezi wa Januari, lakini pia tutaona namna ambavyo kocha Gamondi anajaribu kuimarisha kikosi chake ili kuweza kupambana vizuri au kumana vyema katika mechi za kimataifa na ligi kuu Tanzania bara. Kwa sasa hizi ni tetesi tu, bado hatujapata uthibitisho kutoka kwa wananchi wenyewe.